pamoja na kamwana. Kamwana we, asante sana. Gizos. Hey. Hey. Gizos. Hey. Hey. Gizos. God have mercy of us. Seventy years old man. Hey. On your mark, get ready. On your mark, on your mark. Get set. Get ready. Set. Last. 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 Think twice. Jesus is God have mercy of us. On your marks. On your marks. On your marks. Get ready. Set. Relax. Jesus is God have mercy. Kama yuko mtu ametukana mimi na msamee. On your mark, on your mark. Get ready. Set. Relax. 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 Wewe bwana nini bwana? Unataka kukimbia au nini bwana? Hapana bwana, huwezi kula nini bwana? Walaini tu masaa, masaa tu kidogo. Ama niyo mkate na nini maziwa unataka kukunywa? Masaa. Hapana bwana. You're hauling in Shakaola grounds. On your mark. On your mark. Get ready. Waandamanaji mawili Kenya police. Relax. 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 Bwana kama unataka tukimbie tuambie bwana. Nini bwana? Yaani mkate tu na maziwa ndio nitatrek. Ningekuwa nimefika kwa kiangaa hivi sasa. Ah, kula hiyo mkate na ukimbie mwenyewe. Usiwahi kuje hivi. Na kama yuko mtu ambaye nimesema chochote ambaye kimeumiza roho yake, unisamehe. Ukimbia hata mkozo kula hiyo mkate. Hata naweza wakazo mkozo kukimbia. Hivi vijana wako na mchezo hao. Taki hiyo mchezo. Vijana wazikuizi hao. Kimbia tu.